But Governor Ochilo has ensured that there is inclusivity. Hapa kwenu, what we are not seeing in the national government. Na nikimalizia, ningependa niongee mambo mawili tu kwa kuhusu baba yetu. Unajua baba? Unajua baba? Raila Amolo Odinga. Unajua hapa Migori kuna jeshi la nani? Kuna jeshi la nani? Baba alisema tujiandikishe kama wanachama wa chungwa, si ni kweli? Unabonyeza *43*036# unakuwa mwanachama. Let us ensure that as many of us as possible register as what? As voters. Na pia niseme hivi, Raila Amolo Odinga has not lost any election since 2007. Amesha shinda yote all the elections that we've gone for. And I know that God willing, itarudia, nitarudia kidogo. God willing, kwa majaliwa, akiamua tena anataka, sisi wampigia kura, si ni kweli? Wangapi wanapigia baba kura nione? Mane manyaka wawachi, nikesho yambi chama na kwa ODM. Wangu nikirudia, *43*036# Anonymous *483*483 okay 036# alafu unakuwa mwanachama ama unahakikisha ya kwamba wewe ni nini mwanachama. I'm Governor Ochilo Katieko. Nikecha senge yo. Kichemara naa mapsiasa. Ananya loo jineko Migori kuhiye. Totiyo. Nyaka tama eru. Maka tama diyo. Tama diyo. Asante ndugu yangu. Asante sana. Asante sana Mbingi Kisumu. Dr. Matthew. I'm also informed that Governor Siaya County sent a representative, Professor Jacqueline, maybe akuje atoe congratulation ya governor. Kindly come, Prof.